Marekani imeendelea na mashambulizi yake dhidi ya malengo ya kijeshi ya Iran baada ya wanajeshi wawili wa Marekani kuuawa katika shambulizi la kombora dhidi ya kituo chake cha kijeshi nchini Jordan, huku mvutano kati ya mataifa hayo mawili ukiendelea kuongezeka kwa kasi. Kamandi kuu ya jeshi la Marekani CENTCOM imesema operesheni hiyo ya usiku kuamkia hii leo Julai 19 mwaka 2026 imeifanya hii kuwa siku ya 8 mfululizo kwa vikosi vya Marekani kufanya mashambulizi dhidi ya malengo yanayohusishwa na Iran. Kwa mujibu wa jeshi hilo, hatua hiyo ni sehemu ya kulipiza kisasi kwa shambulizi lililosababisha vifo vya wanajeshi hao, wakati huo kuzuia mashambulizi mengine yanayoweza kulenga vikosi vya Marekani na washirika wake katika Mashariki ya Kati. CENTCOM imeeleza kuwa mashambulizi hayo yalifanywa kwa kutumia ndege za kivita na silaha nyingine za masafa marefu, yakilenga miundombinu ya jeshi la Ulinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu IRGC. Malengo yaliyotajwa ni pamoja na vituo vya ufuatiliaji wa pwani, mifumo ya ulinzi wa anga, vituo vya mawasiliano ya kijeshi, maghala ya kuhifadhi makombora na ndege zisizo na rubani, pamoja na miundombinu ya vikosi vya majini vya IRGC vinavyofanya operesheni karibu na Ghuba na mlango wa bahari wa Hormuz. Hata hivyo, jeshi la Marekani halikutoa taarifa kuhusu idadi ya maeneo yaliyoshambuliwa, ukubwa wa uharibifu uliotokea na iwapo kuna wanajeshi wa Iran waliouawa au kujeruhiwa. Mashambulizi hayo yamefanyika siku moja baada ya CENTCOM kuthibitisha kuwa wanajeshi wake wawili waliuawa katika shambulizi la kombora dhidi ya kituo cha kijeshi nchini Jordan. Aidha, mwanajeshi mmoja ameripotiwa kutoweka na anaendelea kutafutwa, huku wanajeshi wengine 4 wakijeruhiwa wakati wakijaribu kulinda kituo hicho dhidi ya mashambulizi hayo. Kwa mujibu wa jeshi la Marekani, majeruhi hao walipatiwa matibabu katika hospitali nchini Jordan na baadaye waliruhusiwa kurejea kambini baada ya hali zao kutengemaa. Kwa upande wa Iran, vyombo vya habari vya serikali vimeripoti kuwa maeneo kadhaa katika mkoa wa Hormozgan yalilengwa na mashambulizi hayo ya Marekani. Shirika la habari la IRNA limesema eneo la karibu na mji wa Sirik lilishambuliwa majira ya usiku, huku milipuko mikubwa ikiripotiwa pia katika Hajabad na Bandar Abbas ambayo ni bandari muhimu ya kijeshi ya Iran. Shirika la utangazaji la Iran limesema eneo karibu na kisiwa cha Hashim ndani ya mlango bahari wa Hormuz lililengwa katika operesheni hiyo. Hadi sasa mamlaka za Iran hazijatoa taarifa rasmi kuhusu kiwango cha uharibifu, idadi ya waliouawa au kujeruhiwa. Wakati huo, hali ya usalama imeendelea kuwa mbaya nchini Iraq baada ya kambi ya chama cha Kurdistan ambalo ni kundi la Kurdi wa Iran wanaoipinga serikali kushambuliwa kwa ndege isiyo na rubani karibu na mji wa Idlib. Afisa mmoja wa jeshi hilo amesema wanachama 4 walijeruhiwa katika shambulizi hilo, huku baadhi ya miundombinu ya kambi ikiharibiwa. Wakazi wa Idlib pia waliripoti kusikia milipuko mikubwa iliyotokana na mifumo ya ulinzi wa anga iliyokuwa ikijaribu kudungua drones zilizokuwa zikiruka kuelekea maeneo ya karibu. Mashambulizi dhidi ya Idlib yamefanyika wakati waziri mkuu mpya wa Iraq Al-Zaid alipokuwa katika ziara nchini Marekani kwa mazungumzo kuhusu usalama wa kikanda na ushirikiano wa kijeshi. Wataalamu wa masuala ya usalama wanaonya kuwa kuongezeka kwa mashambulizi katika Jordan, Iraq na Iran kunaashiria kuwa mzozo huo unaendelea kuenea katika eneo lote. Kuendelea kwa mashambulizi ya Marekani dhidi ya Iran pamoja na ongezeko la mashambulizi katika nchi jirani kumeongeza hofu ya kuzuka kwa vita kubwa zaidi vya kikanda. Wachambuzi wanaeleza kuwa ikiwa pande zote mbili zitaendelea kujibu mashambulizi kwa nguvu ya kijeshi badala ya kidiplomasia, kuna uwezekano wa kuongezeka kwa mapigano yatakayohusisha mataifa mengine ya Mashariki ya Kati. Hali hiyo inaweza kuathiri usalama wa eneo, kuvuruga usafirishaji wa mafuta kupitia mlango wa bahari wa Hormuz na kuongeza athari za kiuchumi katika soko la dunia. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.